Naomba mabalozi wangu, tusimamie hili, wanachama walipe ada, lakini vile vile tuingize wanachama wapya. Lakini vile vile naomba kuambia wale ambao tulikwisha jisajili kwa ajili ya kupata zile kadi za kielektronik, tayari kule Taifa tumekwisha zalisha chapa au tumechapa kadi za kielektronik zaidi ya 300,000. Kadi hizi zitagawiwa, watafika maafisa wa makao makuu ya chama, watatoa elimu. Makatibu hawa wameshapewa maelekezo, katibu wetu wa wilaya ana maelekezo, katibu wetu wa mkoa ana maelekezo. Kwa wale waliojisajili wataletewa kadi hizo, zitawafikia. Tunasubiri tu mwenyekiti wa Taifa azizindue. Akishazindua tunaanza kugawanya. Lakini jambo lingine, sasa hivi wakati tukisubiri kupata kuletewa zile kadi, chama kinaelekeza tuendelee kuwapokea mabalozi, kuwapokea wanachama wapya, tutawapa zile kadi za vitabu huku wakijisajili wakisubiri kupata zile kadi. Maana zile kadi za kielektroniki zina kazi sana kwenye kuzalisha. CCM oye! Tuongeze idadi ya wanachama kwenye mashina yetu. Mwaka kesho tuna uchaguzi ndani ya chama. Mabalozi wangu, tukemee vitendo ambavyo havina afya kwenye chama chetu, ambavyo ni kuchafuana. Anaweza mtu mwingine akaamua kumchafua mwingine ili yeye baadaye aombe nafasi ile. Yule mtu hana sifa ya kuwa kiongozi katika jamii. Lakini tukemee wale ambao wameanza kujipitisha pitisha kutafuta nafasi za ubunge ndani ya jimbo hili wakati muda bado. Kama kuna shida, tukae kwenye kikao tukemee. Katiba yetu inatuelekeza. Mambo yetu tutajadili wapi? Kwenye vikao. Tukiongea nje ya vikao ni majungu.